sisi tulisema na tulikuwa tunatoa ahadi ambayo tulikuwa tunajua tunaweza kutekeleza. Hakuna chochote tulifanya au tulisema ambayo tulikuwa hatuwezi kutekeleza. Mama kia unajua. Unajua mama kia. Mama nguruwe sita. Kwa wale maskini wa chini zaidi. Yale yote nilikuwa nikutajua pesa itatoka wapi. Mambo ya elimu ya bure kwa watoto. Tunajua itatoka wapi. Sasa kijana anataka kwenda kwa chuo kikuu. Hapo mbeleni ilikuwa ni shilingi 16,000. Sasa imefika 40. Mara moja tu namna hii. Kila kitu inapanda, inapanda. Elimu sasa inakuwa ni kama mali. Kwa hiyo sisi tuko na tulikuwa na mpango kamili ambaye bado sisi tuko na nia ya kutekeleza. Lakini unajua yale ambayo yalifanyika. Waliona bwana nani Chebukati akikaa kama mwendazimu. Anasema mimi niko na matokeo. Anakaa matokeo. Na wale Cherera wengine wanasema pana hii matokeo yako ni bandia. Sasa walikuwa watu saba. Tatu wamesema na mmoja. Wanne wamesema la. Tatu na nne ipi kubwa zaidi? Eh? Mawili maana hesabu ya Kenya ati tatu na shinda nne. Tumeona hii. Alafu baadaye sasa mmeona matokeo yametoka kwa yule mtu amepiga firimbi. Akasema pana ile ambayo ilitolewa na bwana Chebukati ni uongo. Tumesema bwana sasa fungua saba. Fungua saba tujue kitu gani kiko ndani yako. Hapo nikisema na mwenyewe tumefanya makosa. Tumefanya makosa. Ili ukweli ujulikane. Ndio nimwambia bwana Ruto kama wewe unajuta unajiringa ati wewe ulishinda utulinyorosha sisi. Fungua saba. Fungua saba bwana unagopa ya nini? Fungua tu. Tuone kama ulishinda tutasalimu wewe. Lakini sasa maneno yametokea ambayo hayakuwa wakati ile. Katika mahakama tuliuliza ya mahakama funguli saba walikataa. Mpaka sasa. Hiyo ni sababu tunasema fungua saba. Sio? Tumesema tunaandamana kesho. Mambo ya kwanza ni gharama ya maisha. Imepanda sana. Bei ya unga. Bei ya mafuta. Bei ya sukari. Karo ya shule. Na kadhalika. Sio? Sawasawa? Sawasawa? Sio? Pili, tumesema ni mambo ya saba. Tatu ni mambo ya wale wanachama wa ile tume ya uchaguzi wanne ambao walisema la wakafutwa kazi. Nasema wao warudishwe tena kwa kazi. Unakubaliana na sisi? Unakubaliana na sisi? Na Mungu tayari kuungana na sisi kesho? Rosio. Wangapi wako tayari kuungana na sisi leo mkono hapa? Kwa hivyo msiogope.